Kifungu cha pili, cha kwanza tushaeka wazi, al-akha alitoa ile raddi, raddi imeyeyuka kama mshumaa, haimo, haimo kabisa. Kwa hiyo unarudi tena unakaa. Kuna bwana mmoja anajulikana kama ustadh wa nchi jirani hapo. Huyo alitoa muhadhara mrefu sana kuhusiana na Maulid. Sasa jamaa wakachukua darasa yake kisha wakachanganya na ile khutba tulioitoa kuonesha kwamba aliojibu ni yule shekhe, lakini nilipomtizama kwenye YouTube yule bwana alitoa ule muhadhara miaka karibu 9 iliyopita kama sikukosea. Kwa hiyo alioedit ile video si yeye yule shekhe, ni mtu mmoja ambaye yuko hapa hapa. Sasa salamu ni kwamba ishabainika kwamba kwanza wewe ni khawaf, ni muoga shekhe. Mtu akitakupambana ujitokeza jaharan shahara, ni mimi sawa, ni hivi au sivyo? Lakini unapoficha ficha ni kwamba huwezani kupambana, huwezani kabisa. Sasa katika video yake hakuna marefu, hata si chomoi kifua, asema umemswalia, umetaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha hukumswalia, huu ni ukosefu wa adabu, ukosefu wa adabu huu. Lakini akaghafilika maskini, video ya shekhe wake aliyemweka amemtaja Mtume zaidi ya mara 3 na hakumswalia Mtume. Ni kwamba katika Maulidi kuna kuelezea historia ya Mtume. Lakini akaghafilika maskini, video ya shekhe wake aliyemweka amemtaja Mtume zaidi ya mara 3 na hakumswalia Mtume. Kupewa historia ya mitume waliopita, hilo linamjengea utulivu yeye Mtume. Kwa hiyo sisi nasi kupewa historia ya Mtume Muhammad linajenga utulivu kwetu. Lakini akaghafilika maskini, video ya shekhe wake aliyemweka amemtaja Mtume zaidi ya mara 3 na hakumswalia Mtume. Asema hikma ya Mtume kuelezewa visa vya mitume waliopita, Mungu anamwambia Mtume kila mmoja. Lakini akaghafilika maskini, video ya shekhe wake aliyemweka amemtaja Mtume zaidi ya mara 3 na hakumswalia Mtume. Basi kama Mtume moyo wake ulihitaji kutulia kujua historia za mitume wa nyuma. Lakini akaghafilika maskini, video ya shekhe wake aliyemweka amemtaja Mtume zaidi ya mara 3 na hakumswalia Mtume. Sasa kwa kuwa Maulidi yanasababisha umswalie sana Mtume, kwa sababu hutokezea hata kama kile kituo hakikumtaja Mtume. Sasa jaza mwenyewe, ni sote hatuna adabu au ni vipi? Moja, sawa Waislamu paka hapo? Mbili, Sheikh aliyemweka asema hakuna shirki kwenye Maulidi, haya ni mafumbo. Siku zote maneno ya ushairi yanahitaji na wewe nawe uwe mtaalamu sana wa lugha, kwa sababu washairi wanapenda sana kutumia mafumbo. Lakini alhamdulillah mwenzako amekusaidia, ametueleza na hakutueleza lolote. Ona mambo tuapita huku na talbis nyingi tu, hakuna lolote alilosema. Kisha kuna pahali akasema turegesheni mambo yetu yaliyowekwa na wazee ya Alhamisi Alhamisi, turudisheni mambo ambayo wazee wetu waliyaweka. Wazee wetu waliweka kila Alhamisi kati ya magharibi na isha, waliitenga kuwa ni siku ya Maulid. Wazi kabisa, kumbe Maulidi si dini chamwa cha wazee, hichi ni chamwa. Kumbe hakujua huyo aliyefanya hii video, hakujua kwamba yuwajifanyia radhi yeye mwenyewe. Na kisha shekhe huyo akasema huyo aliyefanya hii video, mwisho wa video akaeka aya, yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Mungu, akikusudia kwamba sisi tunaotaka kuzima ni sisi wapinzani nuru ya Mungu Maulidi. Sasa swala rahisi kabisa, tutajie ni tafsiri gani ya kutegemewa iliyo tafsiri nurallahi kwamba Maulidi, tumalizane. Kaketi ufanye bahthi miaka ngia miaka toka, ukipanda mimbar sema iko aya na iko tafsiri inasema yuriduna an yutfi'u nurallahi, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapa mwanachuoni fulani kwenye kitabu chake cha tafsiri asema nurallahi ni maulidin nabi sallallahu alayhi wasallam. Kazi tushakupa hiyo. Kisha akataja nukta nyingine ile ile talbisi ya makhurafi, aya haihusiani, huishindilia hapo hapo. Shekhe wake asema Maulidi tumeambiwa fabidhali kafali yafrahu, watu wafurahi kabisa kwa Maulidi.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, hatukukupeleka wewe Muhammad ila uwe wewe ni rehema kwa viumbe wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Kwa rehema yake Mungu tuambiwa tufurahi, na rehema ni mtume Muhammad. Kisha katoa hadithi, innama bu'ithtu rahma. Bwana mtume naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ana bu'ithtu rahma. Mimi nimeletwa kuwa ni rehema kwa viumbe wote. Amesahau sisi tuzungumza nini, wewe watuambia nini? Sisi tutakusikia innama ulittu rahma. Mimi nimezaliwa ni rehema, ili mtuambie fabidhalika falyafrahu. Lakini mtuambia innama bu'ithtu. Kwa hiyo ina maana kama kusherehekea, kumsherehekea mtume, ingekuwa yafaa kusherehekea kwa kutumilizwa, sio kufanyeje? Sio kuzaliwa. Kisha akashika kitabu kikubwa kweli kweli. Sema kitabu hichi cha mwanachuoni, mwanachuoni mwenyewe ni sufi. Shekhe huyu ambaye ameandika kitabu amekiita Al-Mawsu'atul Yusufiyya. Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi bayani adillati sufiyya. Al-Mawsu'atul Yusufiyya fi bayani adillati sufiyya. Shekhe huyu kwa wakati nzuri ameipiga na picha yake ameiweka, akataja akasema ibara na nukuu ya kwamba na Mwenyezi Mungu ametupa idhni tusherehekee kwa rehema hii kwa kuzaliwa, akambandika na Mungu, Mwenyezi Mungu ametupa idhni. Fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa rahmatul uthma wa kad adhana Allah lana bil farahi wassururi bi maulidi tilka rahma. Qala ta'ala qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu. Subhanallah, wa man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Na hakuna mtu dhalimu kuliko yule ambaye anambandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo.